Moja ya jamii yenye kiu kubwa ya kumwabudu Mungu wa kweli ni wafugaji. Katika kundi la Kinzangu lililopo chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato Msoga katika wilaya Chalinze mkoani Pwani, ibada huendeshwa kwa njia ya redio siku ya Sabato. Redio hiyo inayorusha matangazo kwa lugha ya Kimasai kutundikwa juu ya mti kisha kufunguliwa kwa ajili ya mahubiri na nyimbo ili kuongoza ibada kwa waumini wanaoabudu chini ya kivuli. Redio imetusaidia kwa kweli. Na redio hii tunaitumia kwa kila wiki Jumamosi au siku ya Jumatano tunapokusanyika tunakuja tunasikiliza. Siku zingine watumishi wetu saa zingine hawana mafuta ya pikipiki, hawajaja au kuna tatizo lingine limewakwamisha, sisi tunaendelea na matangazo ya redio tunasikiliza. Redio imekuwa nyenzo muhimu kwa jamii hii. Wanawake na wasichana wamekombolewa kifikra na kuona maisha katika sura tofauti. Ai ninguya tusimulunga palimera mwilebi mwauki jiru kikiru mbutu ejo ajia genyi koni ntai Tangia nilipoanza kusikiliza radio hizi nilibarikiwa sana. Hakika radio hizi zinafundisha neno ambalo linayokusihi wewe umkubali Mungu. Katika radio hizi nilivyosikiliza mimi inakwambia kwamba yani jinsi anavyoongea huyu mtu hakika inakuvutia wewe, hata wewe mwenyewe unaweza ukamkubali Mungu. Lakini nilichopendezwa sana nacho kwenye radio hizi nyimbo zao, jinsi wanavyoimba na jinsi wanavyohubiri. Mwanzilishi wa kundi hili la Kinzangu ni Jennifer Molel, ambaye kwa uzoefu wake ameeleza kuwa licha ya redio kutumika kutoa huduma kila Sabato, pia hutembezwa katika kaya ambapo husikilizwa kwa siku moja kabla ya kupelekwa katika kaya nyingine mpaka mwisho wa juma inaporejeshwa kwa ajili ya matumizi ya ibada siku ya Sabato. Siku za kati na tunapokezana kwa wiki. Wiki ya kwanza anachukua mwingine wanasikiliza, wiki ya pili anachukua mwingine wanaenda kusikiliza nyumbani, wanarudisha wiki nyingine, ndio tunavyofuatilizana. Na kwenye mti hapa tulikuwa tunasikiliza. Tulikuwa tunatumia hii redio. Nimeiweka hapo tumewasha. Tulikuwa tunasikiliza redio hapa. Redio ya Waadventista Ulimwenguni AWR kupitia idhaa yake ya Kimaasai inatekeleza mradi wa kusambaza redio kwa jamii ya wafugaji ambao wanakiri kuwa njia hiyo imesaidia pakubwa kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu. Hizi redio hizi kabla hizi redio hii kabla hatujaisikia redio kabla hatujashika alikuwa hatujui neno la Mungu vizuri. Unaona? Lakini tulikuja kupata hizi redio, hakika ametusaidia kwa mbali kubwa. Kwa maana ukiangalia mlima huu wote, amesikiliza hii redio. Na wengi, mmoja hapo mimi, nimebatizwa kwa ajili ya redio hii. Na maana hii redio ameleta changamoto neno la Mungu mkubwa sana katika mlima wa Changa. Katika Masai, wengi sasa hivi, ukienda sehemu, anakwambia redio yako iko wapi? Napenda nisikilize. Mpaka wengine sasa hivi wamebadilika kwa ajili ya redio hii. Kwa maana kabla ya redio ilikuwa hakuna mtu anayesikia neno kutaka kusikia neno la Mungu. Lakini tulipokuja kupata hii redio
neno la Mungu tumesikia vizuri na tumeelewa. Nuru ya kanisa la Waadventista wa Sabato imepenya kwa kiasi kikubwa katika jamii ya wafugaji, kiasi kwamba watu kutoka katika madhehebu mengine huvutiwa na ukweli wa neno la Mungu unaofundishwa katika kanisa hilo. Na Sabato, na kanisa la Sabato ndio kanisa la kweli. Kama wanaomba kwa kuigiza hawatanipata, lakini najua mama mchungaji ataomba. Watumishi wa Mungu mtaomba. Ipo siku tutakuwa pamoja. Nilipenda kwa binafsi mimi mwenyewe nikaone ni jinsi gani wa Sabato wanavyosali, kwa maana wote tu umoja. Hata katika maneno ya Mungu pia tunaambiwa sisi wote ni umoja, kwa maana si kinyume chetu upande wetu, wote tunamwamini Mungu mmoja na wote tunamwamini huyo Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu. Licha ya mwitikio wa washiriki wa madhehebu mengine katika ibada, jamii ya wafugaji ni nadra sana kuwaona wanaume katika nyumba za ibada, jambo ambalo linafikirisha kidogo. Akina baba wapo, ila yani changamoto kubwa sana kwa akina baba. Hawamjui Mungu, bado hawajakaa vizuri kumjua Mungu huyu tunayemwabudu. Yani hawakupitia kabisa. Kwa hiyo tukimwambia hata baba naomba niende kanisani, yani kama ni mchezo kwao, tunakuja kucheza. Hawajui neno la Mungu au Mungu ndio mkubwa kwao, wenyewe hawajui wala hawalitambui hilo. Kikubwa ni hicho, bado hawajatambua au kumtambua Mungu, bado hawapo kabisa. Na kingine, huaga hao wako mbali na sisi, hatukai pamoja, wanaona aibu kuja kukaa nasi pamoja na sisi wanawake, ndio kikubwa. Nahisi kwamba katika kwangu mimi naona kama hawajapata tu ile elimu vizuri ya kutosha kujua Mungu ni nani. Nahisi kwamba bado hajapata ile uamko, ule shamra shamra wa kuchangamka kwamba kumjua Mungu ni nani. Ndio shida ambayo anatuletea sisi wanaume wa Kimasai, kwa maana ukiona kama mimi sasa hivi hapa. Mimi hapa nakuja kila siku kanisani hapa. Lakini unaona kwamba wengine wanasema, "Oh, wewe unaenda kuimba na wanawake? Wewe unaenda kuomba na wanawake?" Unaona? Sasa hajajua maana. Mimi kidogo nimejua kwa kupitia radio hii, nikajua maana ndio nikaja kanisani hapa. Lakini ukiangalia mwelekeo tunapoenda, watakuja kujua maana, kwa sababu wengi sasa hivi nao wanasema tunataka tuende kanisani. Shida kubwa ambayo nimeigundua kwa sababu niko na uzoefu sana nao muda mrefu ni kwamba huwa katika mila zao na desturi zao huwa hawakai karibu na wanawake. Kwa hiyo wanawake wanakaa upande wao na wanaume upande wao. Hata wakati wa kula chakula mwanaume wa Kimasai hataki kuonwa na mwanamke akiwa anakula chakula. Kwa hiyo mazingira kama haya yanawasababisha kwamba iweze kuwatoa katika ile mila waliokuwa nayo na desturi waliokuwa nayo, ili waweze kuja kuungana na akina mama au na wanawake au na wasichana kwa ajili ya ibada, kwao inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tatizo kubwa linakuwa hapo. Tunaona ya kwamba shida mimi niliyogundua kubwa ni hiyo, kwamba mila na desturi zao ndizo ambazo zinawasababisha washindwe kuweza kufika katika ibada kuungana na akina mama. Kwa mzee Muhina, madai yake ni kwamba katika maeneo ya wafugaji hakuna mazingira rafiki ya kuabudia, kutokana na ukweli kwamba mila na desturi za wafugaji ni vigumu wanawake na wanaume kuchangamana pamoja. Sisi hiyo kanisa hii sio tunakataa, tunapa kina mama waje wenyewe, waje support kanisa. Sisi hatuna sema kukaa kanisa yenyewe, nafaa angalia hamna kitu, tunakaa kwenye kivuli. Sasa tutakaji mseka, mimi kuna mjukuu, kuna mpo wangu, kuna mtoto wa dada, mimi nitakaja hapo. Tujenge, naomba tujenge kanisa na sisi tupende na sisi tuje tukae kwa amani, tuombe Mungu. Katika baadhi ya maeneo tayari makanisa madogo yamejengwa, huenda kuongeza redio zaidi katika kaya kunaweza kuifikisha kazi ya injili katika hatua nzuri zaidi kwa jamii ya wafugaji. Kwanza ni kutoa shukrani
wale walio tufikishia ujumbe huko za redio ili zisikike maeneo yote. Tunawashukuru sana. Tena mimi naambia kwamba wazidi kuzitangaza zile redio sehemu mbalimbali ili watu wamjue Mungu zaidi. Ya